Your Excellency, why nilikuwa naona BBI ni ukora? Na kioni, that's why mi naona ako na ukora. Badala apeleke motion katika bunge ya kuongezea hiyo pesa, nasema 53 billion inapotea, amepeleka motion bunge ya kuongezea viti za prime minister na za viongozi. Kama angekuwa fair, si angepeleka ya kuongeza hiyo pesa? You do not require a constitutional amendment kuongezea watu wa Mount Kenya 53 billion. You don't require. Ailete tuipitishe kesho. Walikuwa wamesema kwa BBI wameleta ile inaitwa World Development Fund Bill. Eh? Hiyo mimi mwenyewe I crafted it. I persuaded Senate ikapitisha. Kwenda National Assembly Kemunya na Kioni wakaikataa. So, if they are genuine, siwaende waamusha hiyo World Development Fund ipite. Kwa nini wanaenda kuanza kuweka billboard? Me, Your Excellency, I have no doubt. Kioni alipata mshtuko mpaka alipoona BBI imeanguka. Na mtu akipata mshtuko, wakati mwingine akili ina...